Assalamu alaikum. Mashallah. Waendeleaje? Nani huyu tena? Si mwanaurai huyu. Mwanaurai huyu. Mwanangu? Eh. Tafadhali tusiuziane. Mama same mama. Mama swani tena. Nikusemeni tu. Karadizi zako mama same. Nikusemeni tu gani? Nimesema mimi sitaki kukuona. Tafadhali. Ah, mimi sitaki. Mama same. Ya anipokonya. Anifanya kile ya mpaka mwisho wataka kuniua. Ah. Huu mzigo huu unilete na balanzia hii. Nakuletea pesa zako boss, nakuletea. Umenisikia? Sawa sawa. Boss nakusikia. Na sivyo? Eh boss sawa. Utajua kwa nini njia chona imei nyasi. Ah kwenda. Kwa nini si mwanamume? Uoga. Siwezi sitaki. Mbona muoga wewe? Ah mwanamume. Ah mjomba bana mimi natukaria kubadilika bana, sikufanya mambo kama haya tena bana mimi. Mimi siuzi unga tena. Sitaki. Tumeshiniane dogo ni tukajibizana. Mimi nakuomba uondoke. Mimi niondoke kwangu uondoke. Nimeshinda watu wengi sana. Wewe uwezi kufanya kitu mimi wewe. Leo ndio utanitolea mzigo wangu hapa. Tulieni. Vijana.